tunasema ni kiwanda cha kutengeneza watu wapya kila kukicha. Lamata Village. Hivi kwa nini kama kusema Lamata Village? Maana ile village nao nikiangalia ina mambo yake pale Goma. Ni kijiji. Kama unavyoona wanasema Lamata Village bwana ni kijiji, si kijiji. Ndio maana kitokea sehemu yoyote watu jamaa Lamata mko wengi sana. Unajua saa hizi mpaka imefikia hatua mtu akitaka kunialika na nihesabia watu. Uje na watu 10, uje na watu 5, uje na watu 2. Mimi naambia usiposema nije na watu wangapi, sisi tutakuja hata 100. Wewe jipange tu kwa sababu sisi tuko zaidi ya 200. Mko zaidi ya 200. Yes, tuko zaidi ya 200. Kwa hiyo wewe ukitaka kutoka kwenye shughuli yako kitu chochote, wewe hakikisha tu kwamba niipangie bwana Lamata, nataka wewe peke yako. Lamata nataka watu 10. Ukisiposema namba, sijui itatokea nini. Sasa Lamata, kwenye wale waigizaji wako ambao una control, kuna ambao wako juu zaidi na mpaka sasa hivi wamegoma kabisa kukaa mbali na wewe. Kajala akiwa miongoni. Unafikiri kwa nini? Jamani, kwanza Kajala usimwekee, usiseme kama msanii wangu. Kajala mimi ni ndugu yangu kabisa wa damu. Ni mtu ambaye ni marafiki mpaka tukuja kuwa ndugu kabisa. Kwa hiyo yule mimi niko naye maisha yote kufa na kuzikana. Si tupo. Wewe? Yeah. Na hana dalili za kuondoka pale. Sasa aende wapi? Yaani Kajala kwangu amefika na mimi nimefika kwake. Yaani si tumefika, yaani tumefika. Yeah. Kuna mwingine tena. Kwenye Masanja. Wote ni watu wangu, yani ni watu wangu. Yani mimi uzuri bwana unajua ukijua kuishi na mtu ndio inakuwa vizuri. Queen mimi nimekutana naye kwenye mazingira tofauti ya kazi, lakini tulipokutana tukabondi, tukajikuta tumekuwa kitu kimoja, tumekuwa familia, mpaka tumefika kwa ndugu sasa. Okay, wewe ndio director wa kike pekee nchini Tanzania ambaye unaheshimika na kuogopwa sana kwa kazi zako zenye viwango bora. Mimi nataka uniambie tu Lamata, safari yako mpaka sasa ilikuwa na vikwazo gani vingi vya kutisha? Vikwazo ni vingi. Unajua unapokutana na vikwazo vingi au changamoto linakusaidia wewe kukua na kutumia akili na kutulia. Kuheshimiwa, si kuogopwa, kufanya nini. Hivyo ni vitu ambavyo vinajitengeneza jinsi gani unavyoishi na watu. Kama ukishindwa kuishi na watu hamna mtakaye kuheshimu, hamna mtu atakayejali wewe ni nani, unafanya nini. Hivyo kwa hiyo unapojiheshimu wewe kwanza ndio watu wanakuheshimu. Mimi sipokuwa naheshimu watu, hamna mtu ambaye ataniheshimu mimi Lamata. Kwa hiyo heshima yangu kwanza ndio imesababisha watu wengine waniheshimu. Yeah. Lamata, juzi kwenye tukio la Mama Dangote palijaa mastaa wengi sana, lakini tuko na Diamond ghafla akasema jamani, naombeni samanini kwanza dada yangu Lamata, kwa heshima naomba upite hapa mbele. Hakika Lamata wewe ni mpambanaji na naoja the unavyopambana, wewe ni mwenzangu. Yani mpaka Diamond anasema kama wewe ni mwenzangu, yani kwenye nchi, yani wewe Diamond na wengine, yani kwamba mna kijiji chenu. Lamata, hebu niambie kwanza ukaribu wako na familia ya Diamond Platinum ukoje, lakini pia hongera kwa sifa zile, kwa sababu kwa kweli haikuwa rahisi, palikuwa na watu wengi sana ile siku. Yeah. Mimi kwanza nashukuru kwa sifa alizonipa, nilifurahi sana. Kwa Diamond alipofika yeye mpaka akaona mwingine amefanya vizuri na akamsifia, ni kitu kikubwa sana kwangu. Lakini Watanzania sichokijua, mimi na Diamond tumetoka mbali sana, sio leo ambapo mnajua. Nimeshafanya naye kazi miaka 10 na kitu iliyopita. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajua sio zangu. Yaani Diamond ni mtu ambaye ashaniona mimi Lamata ninavyopambana, yani toka from scratch. Kwa hiyo anajua, ndio maana mimi kufika hapa ni lazima anipe pongezi kwa sababu ananijua toka day one. Yeah. Sawa. Kulingana na sifa zote hizo ambazo mastaa na watu mbalimbali mashuhuri wanakuheshimu, lakini pia tuliona picha nyingi ukiwa na Mheshimiwa Rais mlisafiri na nini, hongera sana kwa hilo. Sasa hivi naona sasa umejitanua, unataka kuongeza kijiji kingine, unataka kuongeza watu wapya. Hii fursa ya mwigizaji wa kiume hii, naona kila mtu anaimezea mate. Sijajua kwa nini hujataka kuchukua mastaa ambao wanawika sana. Nataka uniambie processes zimekaa vipi, kwa sababu kila mmoja anatamani aingie katika ufalme wako. Sawa, mimi kama Lamata natamani kutoa vipaji vipya, na kuna watu wako huko mbali wana uwezo wa kufanya kitu. Sio kama nashindwa kupata msanii yoyote ambaye tayari amejulikana nikamtengeneza akaweza kucheza mpira, kwa sababu kigezo cha kwanza unasema unajua kucheza mpira, uwe ni mwanaume mwenye miaka 18 mpaka 25 na uwe mdogo mwenye miaka 5 mpaka 7. Watu wapo, tuna ndugu, tuna jamaa ambao kuna mtoto ambaye tunajua anajua kuigiza, anajua kucheza mpira. Kwa hiyo tunaweza kumchukua tu, sinamjua tayari. Kwa nini niteseke kwanza kutafuta usaili kwa kutafuta watu? Lakini mimi nataka kupata talent pure. Nisiyemjua, nisiyejua ametokea wapi, kakaa wapi. Huyo mimi nikimkuza akikua kwangu ni kitu kubwa sana na ni heshima kwangu sana. Yeah. Siri gani katika talent pure unaoizungumza wewe? Ni kwamba utafanya kazi bora na yeye mwenyewe atakuwa, kwa sababu ukiwa na talent pure, yani kwamba ile kutoka ndani yako, maana hata hiyo kazi ambayo nataka kwenda kuifanya, siwezi kusema leo ni kazi ipi, ila mtaona huko mbele itakuwa, yani atakachoenda kukifanya kitakuwa ni kikubwa, kwa sababu ndani ya uwezo wake anacho kipaji. Okay. Na sasa kwa haraka surprise gani itakupo sio? Sasa unajuaga wewe huna dogo wewe.
Yani hicho kitu kinakuja ni kikubwa. Naomba tu watu waje wafanye usaidi. Kama unajua mtoto wako mzazi, naomba amlete mtoto wako kama anajua kucheza mpira akiwa na miaka 5 mpaka 7 na 14 mpaka 24, awe mweusi au maji ya kunde. Ni fursa kubwa sana. Tena siku ambayo usaidi ni siku ya fainali ya kombe la dunia. Maana yake nina maana kubwa sana kufanya hiyo siku. Kwa hiyo itakuwa ni siku yake nzuri sana. Ataikumbuka maisha yake yote kwamba siku ya kombe la dunia fainali ndio siku ambayo nilipata mimi, nilichukuliwa na Lamata Village kwenda kuwa mshiriki kwenye kuigiza. Okay. Yeah. La mwisho la Kizushi. Lamata, unaonekana unapenda sana mpira wewe. Kuna nini kwenye mpira kupitia maisha yako? Kuna kitu kubwa kwenye mpira kiko nyuma yangu na siku moja nitakisema. Kitu gani? Kikubwa kinakuja na chenye wajiandae watu wenye mpira.